Yaani jinsi ya moja watu wanaweza kuoana. Hiyo haistahili inji ya Kenya kwa sababu inji ya Kenya ni inji inaongozwa ni Wakristo. Mtu ya kwamba sisi kama kanisa hatuungi mkono mambo ya ushoga. Mtu ambaye anataka kukua shoga na najua wengine maybe wako hapa, enda uzae mtoto wako mkuwe na hiyo maneno ya hiyo. I don't know why men want to sleep with other men and then we are born by women. Why can't you give birth to children so that other men and the girls can have families in future? If the world was about a man and a man or a woman and a woman, we would not be here, and therefore we don't support that judgment ambayo imetolewa ama uongozi ambao umetolewa na tunapinga kama kanisa, si kama mtu, kama kanisa ya Kristo Yesu tunapinga. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko na mtoto ama msichana ama kijana na upingi hiyo maneno, basi kuna shida, uko na shida fulani. Kama uko na mtoto wako ambao ungetaka awe na familia, awe na watoto, akuletee wajukuu, you will support the church. Na hiyo maneno, hiyo discussion ya ija kwisha, tutaendelea kuipinga na tutaendelea kusonga mbele as a church. Pitisho ya kwamba, yaani jinsi ya moja watu wanaweza kuoana, hiyo haistahili inji ya Kenya kwa sababu inji ya Kenya ni inji inaongozwa ni Wakristo. President wetu ameokoka. Deputy wake ameokoka. Viongozi wengi wako katika lele cha juu wanaongoza inji hii. Na tangu inji hii kuumbwa na dunia hii yote kuja kuwa na inji inaitwa Kenya, hatujakuwa na mambo kama hayo kitangazwa. Wakati Mungu aliumba Adamu, hakumpatia mwanaume, ampatia mwanamke. Alimpatia Hawa, akawa bibi yake. Na kwa hiyo mambo hiyo inaweza kuleta laana, na dhambi ikiingia ndani ya nchi mtaanza kuona watu wanakufa kwa wingi kwa njia mbaya, kwa maana tumefunja sheria za Mungu. Na kwa hivyo mambo hiyo nakataa kabisa kabisa kabisa, haiambatani na maandiko. Na hiyo waamuzi, na ninaomba majudges saa ingine wakifanya maamuzi ama wakifikiria, wajua ya kwamba mambo ingine haifuatani na Biblia, na sisi ni Wakristo na wakabitisha jambo hilo, na nafikiri jambo hilo ni chukizi kwa Mungu na inaweza kuleta laana kubwa katika injili yetu. Kwa hivyo hiyo jambo haitufurahishi kabisa na ni mbaya na haina uzuri wowote. Tutaenda kabisa, tunaweza kuenda mahakama, tukikutana makanisa yote evangelical na mainline churches, tutakuja kutoa hotuba ya kuweza kueleza mwelekeo. Hiyo ni kitu kataa in capital letters, no. Hatutaki. Mambo hii si mazuri. Na kila mtu ananisikiza, unaelewa mambo hii hayambatani na Biblia, hayambatani na nchi takatifu kama nchi ya Kenya inaongozwa ni watu watakatifu. Hiyo ni kitu kibaya. Nataka hata viongozi wetu na wao waongee.